Mwadhani Agosho, Bwana inuliwe. Malitwa mako ajitago modo agai kumana kuru North Diocese. Nagwituni kwega na tuina abura. Gayamura adhime, gayaromu ikawega. Thank you. Kidogo. Haliudu gugite. Wabere tuina agadho ni udu wagushi ya ramu wanadhini wa Kongo. Tumepata mtoto ndani ya Kongo. Kidu kiria deshiri ya guika. Niuli ya gayarade idhiri ya guika. Mwethenya waho waida iguane guka guku. Na aduwa ya todu matiri kidu mena kiohida liri. Ni gugulira muthikavu ugikombe ya kuheaga andu giathikia Mwathani. Githike utikeheo kiega. Muthigi uyu agulirwo ni Bwana National Chairman ni daruta giriko migurure yaho dogerera ho. Ulira iruhirwega. Kumahau Bishop na kualika uje, tafadhali nataka kumpowe kitu ambayo ukienda Kongo itanitangulia Kongo. Mudogo wetu oche ya mani ya toga adhiye Kongo, netoga akora ido idia toga heyanile Kongo kuo. Kuheyana ni kuega kule hagira mudo kila adhimo. Amen. Semeni amen. Mudharavoyo na washiringi girimu Na niguhe mudhulio ni udo wakuenda ite kulingirilio ni mundu. Amen. Noguhe ido nyigina idhile. But this one utakuwa kiona na unakumbuka askofu wa Nakuru North Diocese. Kwa hivi nakuvalisha kwa upendo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Aya, kuna kikombe ambayo nimesema hadharani. Kikombe hiki gukuhe ni udo wa Mwathani. Todo tigane Jesu noge kwirone gire giri kumina idhano jige muhuko. Nole uniudo wa agai. Najitolea hii ukapatie watu wa Mungu sakramenti ya Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati ya askofu huyu amesimama, amesema anunuliwe vitu zingine kama msalaba za AIPC apeleke kwao. Si hapo ni sawa? Mimi nikikuja sijui niliwaza namna gani. Nimebeba msalaba 230. 30 nimekununulia upeleke Kongo. 220 chiamani mutaona mtanunua namna gani. Ikiwa unaweza simama hapo 200 tu. Kama wene shiriki magana meri, dagula mirogo etatu. Tutuge mumugu lile na dina tuhaha. Mungu wa wabariki na Mungu wa tende mambo mazuri. Chiamani hiyo mzigo, nimekupatia. Asante. Thank you. Thank you so much. Chiamani sijunge niambia, nimupatia mzigo yake, hakae nayo. Okay. Hii msalaba, wacheni ishara ya AIPC itutangulie Kongo. Amen. Mudu ni ahudhile kehewge ya kekiria hetuwa ni igai. Ni hetuwa kehewge ya shuma na guturaidoshi ya kego ogona.